Kwanza tungependa kumuona vikali huyu Zedd Lokonyi kwa sababu kutumia nembo ya kidini na kuweza kuipeka mahali ambapo hakuna heshima ya kidini, mahala kama kwenye bar ama kwenye casino. Hii ni kuvunja ile credibility ya nchi yetu ya Kenya na Lamu kwa jumla. Sisi tutamwambia mambo mawili afanye. Tumempatia ultimatum kama 2 weeks a withdraw. Kama hakufanya hivyo, ajue kuna sheria zitamfuatilia na tutachukua legal action. Na hii hakutukana Riadha Mosque peke yake, bali hii nembo ni ya Kiislamu. Ametukana watu wa Lamu na Waislamu walioko Kenya. Kwa hivyo tumuone kwamba yeye a withdraw kwa muda mfupi bila kuleta kutokea repercussion nyingine yote, kwa sababu mtu mmoja anaweza sababisha vita vikubwa sana hasa za kidini. Kwa hivyo ajue haya anayofanya si mambo ambayo kwa moja kawaida, it is very sensitive issue. Kwa hivyo mambo ya kidini mtu asichezee. Tumwambia tena tumempatia muda a withdraw, mimi kama chairman wa Interfaith. Asipo withdraw ajue legal action itachukuliwa against him. Zedd Lokonyi, niko na ombi kukuambia kwamba haturadhi sisi kama jamii ya watu wa Lamu, kama jamii ya Kiislamu, kuweza kutumia nembo ya Riadha. Na tungesema kwamba ile nembo ambayo umetumia kuifanyia biashara ningependa ukome, kwa sababu sahihi umempatia jezi, ameweza kuingia nayo katika klabu, ameweza kuingia na klabu burudani, na mwingine pia ataichukua nembo ile ile aweze kuifanyia mambo mengine mabaya zaidi. Kwa hivyo tukuomba, kama umeona kwamba the whole of Lamu County hakuna kitu kinaweza kukupatia biashara wewe isipokuwa monument ya Riadha, basi tafuta monument nyingine. Kuna pwani hapa, kuna majumba ya museum, kuna majumba ya zamani ambayo yako nyuma yangu unaweza tumia, lakini usitumie misikiti. Na nikisema misikiti isiwe kwamba ni msikiti wa Riadha tu, msikiti wowote unahusiana na ibada ama kanisa lolote linalohusiana na ibada. Maana tuseme misikiti tukaambiwa pengine sisi Waislamu tutapigania sana Uislamu. Hata kanisa, huwezi kutumia nembo ya kanisa ukaweka kwenye biashara yako alafu ifanywe ubadhirifu. Kwa hivyo tukuomba bwana Zedd Lokonyi ukome na pia uje uombe msamaha, aidha kwa kuandika ama kwa kutoa video kwa jamii ya watu wa Lamu na jamii ya Waislamu na jamii wanaoabudu katika nyumba kama ile.